Uchumi, hii ni uchumi ya taifa. Uchumi ya taifa. Uuzaji wa bidhaa ni asilimia. Kuna sekta kadhaa za uchumi. Kwa hivyo sekta ya teknolojia, teknolojia asilimia i. Uuzaji wa bidhaa, retail. Teknolojia, technology. Ujenzi, ujenzi, construction, asilimia 15. Madini, mines, mining, 5. Serikali, serikali, government. Utengenezaji, manufacturing, asilimia 20. Tunaambiwa chora grafu ya duara. Ukitaka kuchora grafu ya duara, kitu cha kwanza ni kujua duara ikona nyuzi ngapi. Hapa tukichora laini nyofu, tukichora pembe nyofu ni 180. Lakini duara huwa inazunguka hii nzima. Kwa hivyo itakuwa ni 180 hii ongeza 180. Itakuwa ni hii. Kwa hivyo hapa mia, asilimia mia, hii ndo jumla ya kila kitu. Asilimia mia ndo itatupa hii. Kwa hivyo unafaa kuchora kila kitu ikienda na nyuzi. Kwa hivyo hapa itakuwa ni, swali ni, asilimia hii itakuwa ni nini? Itakuwa hii zidisha hii juu ya mia. Moja, nne. Alafu hapa, 9. Kwa hivyo hapa, uuzaji wa bidhaa itakuwa nyuzi 90. Hapa itakuwa ni 18 zidisha 360 juu ya 100. Hapa itakuwa ni nini? Hii zidisha hii. Tuzidisha kwanza. Acha nifikiria. Acha tuzidisha hizo kwanza. Itakuwa ni 8, 4, 2, 8, 36 ongeza 8, 4 peleka 1, 6. Itakuwa ni 6, 4, 8 juu ya 10. Itakuwa ni hii nukta 8. Hiyo ndio jibu. Tunaweza kadiria kwa iwe inajulikana kama nini? Iwe namba nzima. Inajulikana kama namba nzima. Hapa zidisha hii juu ya 100. Hii gawa na 2, 18, gawa na 2, 5. Gawa na 5, 1, gawa na 5, 3. Hapa itakuwa ni itakuwa ni nyuzi hizi. 5 zidisha hii juu ya 100. Gawa na 5, 1, gawa na 5, 20. 20, hapa tunatoa 0, gawa na 2, 18. Itakuwa ni nyuzi 18. Hapa hii zidisha, tukikadiria kwa namba zima itakuwa ni 65. Zidisha, ilikuwa ni zidisha ni juu ya 100. Alafu hapa ya mwisho itakuwa ni 20 zidisha hii juu ya 100. Hapa itakuwa ni i. Itakuwa ni 72. Hii ya mwisho 17 zidisha 36. Itakuwa ni 24. Itakuwa ni 21 peleka hii hapa. 61.2. Kwa hivyo wacha tukadirie iwe 61. Hii ya kwanza ilikuwa imeenda wapi? 90. 90, kulikuwa na 90. Alafu hii wacha niandike zote kwa kitabu. Itakuwa ni 90 ongeza 65 ongeza 54 ongeza
Sitini na moja ongeza sabini na mbili. Aya, acha tu tuchukua, tuende kwa ukurasa mpya. Aya, ongeza hizo zote. Tisini ongeza sitini na tano ongeza hamsini na nne ongeza kumi na nane ongeza sitini na moja ongeza sabini na mbili. Itakupa hii. Aya, tuseme sasa umeambiwa uchore grafu, grafu ya duara. Unajua mraba wa hivo. Aya, hii tukona tisini. Aya, ukitaka kugawa mara sita itakaa aje? Itakaa hivi. Itakaa hivi mara sita. Aya, na gani inakaribia mara sita? Hii inakaribia mara sita. Kwa sababu ni sitini jia hii. Sitini na moja pia. Kwa hivyo hizi zinakaribiana kidogo. Alafu hizo zingine unazazichora baadaye. Hii hatutachora ati vizuri. Kwa hivyo hii ilikuwa ni sekta gani? Aya, uuzaji wa bidhaa ilikuwa ni ilikuwa ni hii tisini. Kwa hivyo tutasema hii ni uuzaji. Uuzaji. Aya, hapa kuna, alafu kuna hii imegawika mara ngapi? Moja juu ya ishirini. Unafaa kugawa mara ishirini ili upate ikiwa hivyo. Hapa ni moja juu ya tano. Najua bila hata kuangalia ni moja juu ya tano. Ndiyo, ni moja juu ya tano. Kwa hivyo unafaa kugawa hii mara tano. Ikigawa, ukigawa mara tano inafaa kaje? Nimesahau, lakini tuseme hii itaenda hapa. Hii itaenda hapa iwe sabini na mbili ilikuwa utengenezaji. Utengenezaji. Alafu hii ilikuwa, hii ilikuwa teknolojia. Teknolojia. Tuseme teknolojia. Teknolojia imeenda hapa. Teknolojia na kadhalika. Huwa unachora hivo. Tumepata nyuzi na tunafaa kuchora duara, lakini siwezi maliza kwa sababu sina, inajulikana kama nini, kipima pembe. Wacha nimalize hapo. Asanteni, leseni mishapo.